Mambo vipi mwana Swift Media popote ulipo, karibuni tena hapa. Mimi naitwa MJK na ninazo taarifa ambazo kwa kweli ni za kuhuzunisha, taarifa ambazo tumezipata jioni hii ya leo ambazo zinahusiana na ajali ya barabara ambayo imepatikana ya wanafunzi wa Chogoria. Na taarifa hizo zilitolewa mwanzo kabisa na runinga ya Citizen ambao walitangaza, na nitakuwekea a voice note usikilize kile ambacho walikizungumza live on air. High school students and a matatu driver have died in a Saturday morning accident in Kambiti, Murang'a County. Murang'a South Sub-County Police Commander Alexander Shikondi said the matatu belonging to Mark 1 Sacco was trying to overtake a truck when it collided head-on with a lorry. The matatu was headed for Nairobi when the accident occurred. Other students who sustained injuries were rushed to various hospitals for treatment, while the bodies were taken to the Thika Level 5 mortuary awaiting autopsy. The wreckage of the matatu was towed to Makuyu Police Station awaiting inspection. Hiyo ni runinga ya Citizen ambayo ilitoa hizo taarifa kwa mara ya kwanza kabisa. Na hapo juu baada ya kupost waliandika, students killed in an accident at 3 Chogoria girls, students die in a road accident in Kambiti. Matatu driver lost his life in the accident. Police say matatu collided head on with the truck along the Kakenol Highway. Hizo ni taarifa kwa kweli zimewaumiza wengi, kwa sababu hata hizo video ambazo unaziona zimekuwa zikisambaa sana kule mitandaoni, ambazo zimekuwa zikionyesha hayo magari kule barabarani, na pia watoto ambao wanafunzi wa shule ambao walikuwa very innocent ambao wamefariki dunia. Nazidi kufuatilia kwa karibu zaidi hizi taarifa baada ya basi maafisa wa polisi watakapotoa results za autospy. Nitahakikisha kwamba nakujuza yote hapa Swift Media. Kwa sasa hivi endelea kuwa nasi hapa, lakini niambie maoni yako hapo kwenye sehemu ya comment section, lakini subscribe ili kupata exclusive updates kama hizi kila wakati. The same number.